Zaidi ya 60% za shamba la hii county liko ndani ya pori. Sheria Kenya nzima inatumika sawa sawa, lakini kwa upande wetu tunaona kuna wenzetu upande ile wanapendwa zaidi kutuliko sisi. Manake ukiangalia kule wao wanakula reserve, wanakula kidogo, na hapa kwetu hakuna hata kitu tunakula. Wakati tunaajiriwa kazi leo hii, I think is only for a statutory ama shirika corporation in Kenya ambayo ukiangalia ukubwa wa hiyo ni 50% of KWS. But when it come to employment, Mheshimiwa Rais, asilimia chini ya 7. Tunaomba tu hiyo asilimia ufanye, inatoka executive order Rais, iende juu. When KWS is recruiting rangers na wakubwa mpaka kwenda juu, Taita Taveta should be given an affirmative special allocation. Nyinyi na watu wa KWS na wizara yetu ya utalii ambayo inahusikana na hiyo maneno, tutaketi chini. Zile pesa zinapatikana kutoka National Park hapa, kama ni milioni 700 tugawe katikati. Kama ni milioni 500 tugawe katikati. Taveta County, Taita Taveta County wachukue nusu, sisi tuchukue ile nusu ingine, tupangie mambo ya kuendesha mambo hiyo. Na hiyo itaanza kufanyika beginning this year. Katika budget yetu ya mwaka huu, tutapanga vizuri na tutawahuzisha katika kujua ni pesa ngapi inapatikana, kwa sababu hata nyinyi mko area, ndio tujue vile tutagawana. Sindio? Badala ya nyinyi kupata nusu, kupata zero, wacha tuanzie hapo kwa nusu. Vile umeweka ahadi umetembea leo, tunaomba pia uweke ahadi ya kuweza kuona ya kwamba yamefanyika. Na mimi najua uko na mpango, manake wiki mbili zilizopita tulikuwa na waziri Penina Malonza hapa katika kaunti yetu ya Taveta, tukiweza kulaunch ile program ya compensation ambapo Taita Taveta tulipata 51 million ambayo ilienda kwa mifuko ya wale watu wameadhirika kupitia mbuga za wanyamapori.